Mudavadi, Madividi. Hey. Suneka. Hii ni Suneka. Hey. Kuna mambo. Eh, butingiza tuone kabisa watu wajue tuko hapa. Sema earthquake. Earthquake. Mimi naona kwamba leo ni leo, wasemaye kesho ni waongo, si ndio? Neno langu la kwanza kwa ndugu zangu wa Suneka. Si mnajua mimi ni mkisiwa upande ule. Eh? Sisi tunashikilia milima ile na nyinyi mnashika ya upande huu. Mimi nataka niwakumbushe kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anastaafu amebakisha mwezi moja na siku 20 peke yake. Tunaelewana? Mwezi moja na siku, alafu aende wapi? Kwa hivyo mimi nataka assistant chiefs, nataka chiefs, nataka county commissioners, nataka hata police wajue kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu muhula wa Uhuru umekwisha. Kila anafanya state house sasa ni kueleza wale, toa zile suit kwa kabati huko, weka kwa sanduku. Toa viatu, weka kwa sanduku. Tunaelewana? Tunaelewana? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tuwaombe kupitia kwa kura Rais wa Jamhuri ya Kenya awe William Samoei Ruto. Ndio huyu? Ndio huyu? Mimi simuoni, yuko wapi? Huyu? Huyu? Asante sana. Jambo la pili. Jambo la pili. Ndio hapo mimi nakuja. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba wakati tunasema uchumi kwanza, unajua wakati hawa jamaa walifanya handshake, mmoja akajiapisha na mwingine akaapishwa kihilala. Sasa waliposhikana wakatenga William Ruto. Sasa mchana mmoja anaongeza bei ya unga, na usiku mwingine anaongeza bei ya petroli. Mwingine anaongeza mafuta ya kupika, na mwingine anaongeza bei ya sukari. Wanajiita co-president. Mwingine anaongeza madeni, na mwingine anaongeza ushuru. Sisi tunasema kupitia kwa serikali ya Kenya kwanza, ni lazima tubadilishe maneno, wa Kenya wapate nafuu, maisha ambayo ni magumu yaanze kurudi chini. Wewe tafakari. Tafakari. Wizara moja ya ICT, wizara ya yule Mucheru, Auditor General ametoa hesabu yake na ameonyesha kwamba wizara ya ICT ya Mucheru wamepora 12 billion shillings. 12 billion ndio kwa sababu bei ya sukari inaharibika. Ndio kwa sababu bei ya unga inaharibika. Hakuna njia nyingine bali kuwaondoa. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na huyu jamaa ambaye anasema ati afunge biashara ya Mitumba. Jameni. Omugusi. Omugusi. Kwani yeye anavaa suti ya kutoka London anasema afunge Mitumba. Anataka wewe utembee Uchi. Imagine. Imagine. Ati wewe utembee Uchi. Inawezekana kweli? Inawezekana? Inawezekana? La mwisho. La mwisho Mugusi, alafu nimalize. Mimi nataka nikuulize. Ikiwa Uhuru ni president na amri jeshi mkuu,
na hawezi kupeleka MCA wake kwa Azimio. Hawezi kupeleka MP wake Moses Kuria kwa Azimio. Hawezi kupeleka speaker Muturi kwa Azimio. Hawezi kupeleka woman rep wake wa Mshomba kwa Azimio. Wewe hapa suneka Uhuru anakujua? Anakujua? Na wewe anakuambia uende kwa Azimio na yeye mwenyewe na majeshi yote ameshindwa kupeleka watu wake kwa Azimio? Si hata wewe ujiulize tu. Wacha akili ya kitabu ile ya Mwenyezi Mungu alitupatia sisi wote. Eh? Ile common sense. Jiulize tu. Kwa hivyo mimi nauliza wewe mtu wa Suneka. Angalia yule yuko karibu na wewe. Muangalie kwa uso. Muulize wewe ndio mjinga ama mimi ndio mjinga? Tunaelewana? Kwa hivyo sisi sote tuko pamoja kwa Kenya Kwanza. Hebu nione tena. Asante sana. Ndugu wa Suneka mjambo. Suneka mjambo. Wandu wami ndobu ya mole. Hapa ni nyumbani.